Hujambo na karibu, hizi ni habari za ufalme wa Mungu. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio binguni wala mwana ila baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati ule ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Wanawake wawili watakuwa akisaga, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha wala singaliacha nyumba yake kuvujwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msioithania mwana wa Adamu yuaja.